Yani Bandala ndugu yangu, labda nikwambie kitu. Mimi yale mambo nimeacha pale pale. Na nimejua kwa sababu mwanamke ni kiumbe cha ajabu. Hata mimi na wewe siku nyingine tunaweza tukaamka tuka hatuko fresh, na ukiangalia bado ni asubuhi. Huenda aka hajaamka poa, kwa sababu ukiangalia mimi sina ugomvi na kimeji. Hakuna siku nimemsalimia kimeji akashindwa kunipikia. Manake bwana, siku hizo kaamka tukakununia nyumbani. Nashangaa mimi. Amna bwana, unajua hapa cha msingi sisi ilikuwa ni kuangalia hiki kibarua leo tunakimaliza vipi. Ninapokuambia usiku wa jana na ukifikiria tu, hiki leo tunatoboaje? Leo hiki tunatakiwa tukimalize. Sasa wewe endelea na hicho kiburi chako na huo ukaidi wako na hicho ujeuri wako unaoonyesha. Alafu utaona. Yaani kuna haya. Kwamba jambo unalotaka mimi kulifanya siwezi, hapana. Naliweza. Na niko vizuri tu. Yaani sina mbambamba, sina shombo. Hivyo unashikiwa akili na mke wako, wewe mpuzi? Unaijua ndoa wewe? Ila Isaka, Mwenyezi Mungu katupa haya makoromeo, hii kaba, ili tuweze kustahimili baadhi ya vitu. Yaani wewe kaka yako jinsi anavyokupenda, anavyokuthamini. Yaani anakupa unachokihitaji. Lakini bado tu shukrani yake ukoona uende ukatembee na mke wake. Mbona hizi ni vitu vidogo tu ambavyo tunaweza tukavifanya na vikaisha. Na kakako wala sijui chochote. Hebu nipe nafasi. Mbona mara kibao tunakuambia kama kuhitaji? Na maana unielewi tu? Shemeji, hivi nikwambie kwa lugha gani labda unaweza kunielewa? Hicho kitu ambacho unataka ukifanya wewe, mimi siwezi kukifanya. Kwa nini unijeshimu? Alafu kingine, huwa namheshimu sana kaka yangu. Maana ndo mzazi pekee alobaki. Unajivunjia heshima ndo nini hasa? Najua sana kama unamheshimu kaka yako. Lakini mimi nitajitahidi kuificha hii siri. Hata jua chochote, nipe hata mara moja. Nimekuwa nikiteseka sana juu yako. Mbona hutaki kunielewa? Kwani wewe ni mtoto kiasi hicho? Wewe, hicho kitu unachohitaji tukifanye, sifikiri kukifanya na sitokifanya. Endelea kuloga wako. Sasa unaenda wapi? Zombe.
Semeni. Semeni. Abe mume wangu. Ah. Muda. Nakuletea. Ah. Tayari jua wewe. Ah. Ah vipi mbishi? Bana vipi? Safi. Yaani umeona speed nilotoka nayo? Eh. Nikajua kwa muda huu. Ah sikukuti tena. Ah kweli ulikuwa unikuti bwana. Kama so chemegi yako kunicheleweshia ilipanga huko. Eh. Ah. Kwa nimeshaondoka muda. Vipi? Mlango naomba unilete matunda. Sawa. Ah, tuelekee bwana mbishi. Sawa, tuondoke. Kwa hiyo tupite huko au tupite huko mlimani? Tupite mlimani. Ah, tena. Shemeji baadaye. Ndoji, umenisusa kabisa. Na shoga yangu yaacha. Soja tena harakati hapa. Ndio siku zote hizo ukaona leo sasa ngoja nimtembelee bibi yule. Na ndio maana nimepita pita zangu kwa vijijini ngasema leo naamu ya shoga yangu ngoja tu nikamuone. Haya, karibu. Ah, kivipi shemeji na jambo? Jambo kaja tele kabla sina msingi. Habari ya mdau. Salama tu kwema. Kwema. Sasa shem. Wacha ninge maskani hapa. Unajua tena wakati za mtu mweusi. Asalimu. Salimu. Shem yako katoka ndani kwa mbwembwe zote, eh? Kakusalimia hata kumwitikia hayo hayakuhusu tena yakuhusu kabisa bibi wewe mambo ya familia yangu mimi ni chini sawa hicho sio kilichokuleta fuata yalokuleta yasio kuhusu achana naye yatakuumiza kichwa bure hata kama semeni shemeji yako katoka eh kakusalimia alikazeka na mimi Sonya Mimi. So vizuri hivyo. Salamu yake mimi itanisaidia nini? Eh? Salamu yake mimi itanisaidia kitu gani? Kwa sababu vitu ninavyotaka mimi hanisaidie hapa kwenye nyumba yetu yeye hataki kusaidia. Si wa kufagia uwanja, si wa kuosha vyombo, hata kusema ajipikie chakula chake tu mwenyewe kinamshinda. Hachoti maji, afanye chochote. Yeye anachojua yeye, shemeji kumtengea, amekula chakula, kabwaga vyombo hapo hapo kaondoka. Kijiweni. Sasa hizo kazi mimi nitaziweza wapi? Mtu mzima kama yule nimfanyie mimi kila kitu. Asiwezi. Sikia nikwambie. Kakake kaoa. Kwa sababu ya nini? Yule nikashakuwa mkubwa sasa hivi. Sio akupaswa kuosha vyombo wala kuingia jikoni kupika wala kumfagilisha, eh? Isitoshe kakake kachunga mwiko. Kuogopa kuungua au ni jukumu lako. Sio kumfanya vile shemeji yako. Wa dada koma. Koma kabisa koma. Sio unanielewa? Kama siku nyingine usisubutu kuongea vitu kama hivi. Nimeshakwambia toka mwanzo, mambo ya familia yangu niachie mwenyewe, hayakuhusu. Kwa nini unaniingilia wewe? Eh? Wewe umekuja hapa kunisalimia mimi? Umekuja kuchunguza semeni anaishije na familia yake? Umekuja kuchunguza semeni, shemeji yake sijui anamoshia vyema, sijui anampikia, sijui anampikii. Yanakuhusu nini wewe? Yanakuhusu nini? Kama hicho ndio kilichokuleta dada, nenda. Na leo muiwe mwanzo na amusha kukanyaga hapa kwangu kwa sababu unaona urafiki wa kwangu mimi na wewe umekushinda. Sawa nimekuelewa. Kama nimekukera naomba tu unisamehe. Lakini nina neno kama ukijua ni jukumu lako wewe mwanamke. Nenda bwana wewe. Usikasirike shoga yangu. Kama nimekukera kwa haya maneno naomba tu unisamehe. Siku nyingine usije ukarudia. Maana unanikwaza kabisa na unajua rafiki yako nilivyo. Sipendi mambo kama hayo.
Bwana basi msamee bwana, mimi na wewe tena. Mrisho, kwanza naomba unisamehe bwana. Kwa nini? Wasiojua wanawake hawa, wake zetu wengine wanaamka vizuri, wengine wanaamka vibaya. Ni mama zetu. Nadhani unalijua hilo. Siko hiyo pale nilipoona zile ile mipango ya pale nikachanganyikiwa. Kwani hujawe kumsalimia shemeji yako? Yaani bandala ndugu yangu, labda nikwambie kitu. Mimi yale mambo nimeacha pale pale. Na nimejua kwa sababu mwanamke ni kiumbe cha ajabu. Hata mimi na wewe siku nyingine tunaweza tukaamka tuka hatuko fresh, na ukiangalia bado ni asubuhi. Huenda hajaamka poa, kwa sababu ukiangalia mimi sina ugomvi na shemeji. Hakuna siku nimemsalimia shemeji akashindwa kuniitikia. Manake bwana, siku hizo kaamka tuka kununia nyumbani. Nashangaa mimi. Amna bwana, unajua hapa cha msingi sisi ilikuwa ni kuangalia hiki kibarua leo tunakimaliza vipi. Ninapokuambia usiku wa jana na ukifikiria tu, hiki leo tunatoboaje? Leo hiki tunatakiwa tukimalize. Ni sawa. Tuende kafanye kazi yetu tuliyotakiwa tufanye, tuweze kuondoka mapema. Kwa sababu tunatakiwa tuangalie mambo mengine. Alafu bwana, unajua wanawake, wanawake ni kama watoto wadogo. Nikimaanisha kwamba mwanamke anataka kupetiwa. Mwanamke anataka kufanywa kila ambacho anastahili kufanywa mtoto mdogo, kama kila kitu, ah baby, sijui mke wangu hivi na hivi, yeye ndo anajisikia amani na kufurahi. Kwa sababu kama pale anaweza akamlala wote, mmelala wote, lakini anaamka tu anajinunisha. Ukijiangalia chanzo ukijui. Lakini hata mtoto mlisho bwana atakiwa anyooshwe. Kwa hata wake zetu atakuwa wanyooke nao ndio sawa. Ni kweli unachokisema bwana Sandala. Lakini bwana, mimi kiupande wangu hilo sipo nalo tena. Tuachane na mimi, nahisi limeisha mimi, wala sina shida. Twende tukamalizie kibarua chetu. Leo jua sasa, najua tayari nitajua. Unapenda kukaa ndani? Nitaenda wapi mimi? Na sauti yako ani? Sema tu atakusema nini? Maana bibi yeye mpaka kuja kuongea mtihani naye. Ndio uko mpoto. Uko si safi tu, uko poa. Niwe ndugu zangu mimi na wazo. Kwanza hoja sisi tunapambana sana. Kwenda mashambani kulima, ombe zetu pia natambana jamani. Mambo ya kuchuma chuma mikasi kwa faida, ni kazi zito eh. Bado anatuachia na mahela ya nini? Ya nyumbani. Kwa mimi nilikuwa naona zile pesa tunazoachiwa na zile labda tunazoenda kufanya kwa kazi ndogo ndogo tunazipata, tungekuwa na kama kitu kama mahela. Yaani kama tunahifadhi. Umeka 5000, 5000, 5000. Mina ngapi? 15. Kwa hiyo tunashika. Kwa mwezi. Sio za kutosha tu. Yaani kinakuwa ni kikundi cha shida na raha. Kwenye shida tunakusaidia, kwenye raha pia tunashiriki. Sio wazo baya. Ila je, tutakuwa wangapi kwenye huo mfuko? Sasa hapo kwenye watu wangapi ndipo kuwashirikisha wamama wengine wa mama. Unajua wamama wengi sasa hivi wanakaa tu wanategemea wanaume zao walete wapate kula, akiba ndani hawana. Ikitokea kitu mpaka kumwambia mume wako, labda kuna sherehe, atakwambia nivumilie kishukuto. Siku ya sherehe inafika, hana. Kwa na mimi tukiwashirikisha wao watakubali. Kwa sababu na wao pia wanahitaji mambo kama haya, kusema tu asubuhi na mume kumchelewa. Kwa mfano juzi na mcha usiku. Shughuli yake ndio ilikuwa aibu. Tena sio aibu ndogo dada. Ila yule unajua kwa nini kapata aibu? Yule kwa sababu anajifanya mpeke. La kwake, la kwake, la wenzake, la kwake. Na ndio maana kazalilika kama vile. Cha usiku nomjua mimi kupata tu kama wapi. Chakula kidogo kile. Yaani watu 100 yeye kaenda kupika kilo 20. Ah, wapi na wapi. Sasa unajua kwa nini kwa vile?
kwa sababu hatukuwa na ushirikiano. Wala hakujua kama kuna ushirikiano. Kwa mfano wewe ndio shoga yangu au wewe? Mimi nakuja kukuomba kitu si utanipa? Kwa kuwa unanifahamu. Akija kuomba mtu mwingine, utaweza kumpa wewe. Lakini tukiwa na hili jambo hata yeye kidogo atakuwa afadhali. Sikizeni nikwambie. Kia usiku aliyake kama hii. Mkija kuongeza kwa ile hudumu hii. Je, aliweza? Tutajaribu mwanake wewe. Sawa kishinda basi. Mimi binafsi sina pingamizi katika hili. Isipokuwa tu mchague viongozi wenye uhakika ambao tunawaamini. Sio tunamchagua mtu dada tunavichangisha viela vyetu afu mwisho wa siku. Ah! Hapo mimi semeni mimi kwa kweli. Hai. Hey. Na hati kuchagua wewe kiongozi. Mwisho wa siku sio bana hata angakaela sigara ukachukua hizo hela kwa bandala. Mwanangu. Pole mwanangu, najua umechoka. Asante kwa zawadi yangu. Habari za hapa nyumbani tangu nikuacha. Safi tu. Mimi nimeshinda salama. Sijui wewe. Ashukuru. Mume wangu. Samahani. Naomba niongee jambo na wewe. Sikupanga kuongea na wewe hichi kitu, lakini naona kama vile kimenifika shingoni. Ni kuhusiana na mdogo wako Zombe. Zombe kafanya nini? Mume wangu, Zombe wa sasa hivi sio yule wa mwanzo. Zombe amebadilika. Kila siku zinavyozidi kusonga mbele, Zombe anakuwa ni mtu mwingine tofauti. Mume wangu, mimi humu ndani nimeolewa na mtu mmoja. Sijaolewa na watu wawili. Yaani inaonekana kama vile sasa nawatumikia watu wawili. Kivipi? Ina maana wewe uone. Zombe humu ndani kitu anachokifanya yeye ambacho anajifanyia yeye kama yeye ni kufua nguo zake tu. Lakini kupika, kuosha vyombo, kuchota maji, sijui kufagia uwanja, kila kitu nafanya mimi. Yaani vile ninavyokufanyia wewe mume wangu na ndio hivyo hivyo ninavyomfanyia na yeye. Sasa mimi sijaolewa na watu wawili. Nimeolewa na wewe tu mume wangu. Kwa nini nakuwa hivyo? Uko sahihi mke wangu. Maswala ya kuchota maji, sijui kufagia. Angalau iko sawa, anaweza kafanya hizo vitu. Lakini sio kupika, kuosha vyombo. Kweli mke wangu? Mtoto wa kiume yule aoshe vyombo, apike, wewe shemeji yake huko. Mimi sijamaanisha hivyo. Sijasema yeye aoshe vyombo wala apike. Ninachokimaanisha mimi ni zile kazi ndogo ndogo ambazo yeye mtoto wa kiume anaweza kuzifanya. Kama kufagia uwanja, kuchota maji. Na hata zamani pia alikuwa anakusaidia kupata kuni, lakini sasa hivi hafanyi chochote. Sasa maisha gani hayo mwanangu? Mke wangu, hebu kanibandikie maji ya moto nipate riziki. Hizo habari baadaye tutakaa tuziongee. Basi wewe ndio ulivyo hicho. Mimi naongea jambo la maana, tukae tulijadili mwanangu, unaingiza mada nyingine, unaua hii.